Salama sana. Ndio nilipata ujumbe. Wacha nikutumie kesho hiyo 3,000. Ndio mnunue ile fertilizer. Asante. Unaambia mama yako utamtumia 3,000 kesho. Na mimi uliniahidi hata kabla tuoane utanitumia, utaninunulia nguo na hujawahi ninunulia. Miaka 20? Mambo ya miaka 20 si unakumbusha mtu? Sasa nitakubusaje, kwani mama yako anakukumbusha? Na si unamwambia na unasema umtumie. Na vile hata hatuna shakura. Hata leo naona tu tutarara ja. Hata wewe hapana, tuangalie kwanza halafu urudi. Kwani yeye tu uko gisagi ndio amekosa pesa ya kununua fertilizer? Ause kuku ama mayai anunue fertilizer, hata sisi tunahitaji pesa. Lakini mtu aliyemtu tu sijui kama atapata usikisi juu ya jaa.